na mamlaka ya kutawala. Kwa kwa nwa diya ate giburiya paitoreshu. Ande ni na mamlaka ya kutawala. Ya nwa diya ni kiasa a destiny to rule. Tweli kini kwa nwa diya a destiny to rule. Destiny to rule. I'm permitted to dominate. I'm permitted to dominate. In every situation, I'm permitted.